On his shoulders, in a city. He had a look at it and said, good job. After they painted her house, our home, that was your mother killed to paint and cement, and she looked at it and she said, good job. It is good job. When God created the world, Israeli toka Misiri walivuka wakati jina la Yesu ipate sifa tujavuka bahari Waisraeli toka Misiri walivuka Songa mbali kabisa. Songa na huko, nataka kuona hiyo.
Israeli toka Misiri. Walivuka waka. Oh, about to scrap. And not just that. 500 and above, you win a free warm jacket with these benefits. Get on your phone or tablet. Go to gylacoke.com today and be refreshed. Modokinju paints and cement, show them. Amen. Did you know that you can order for all Coca-Cola products from the comfort of your home? Na Yesu mimi na burudika burudika moyoni. Mimi na burudika burudika moyoni ni na Yesu wangu mimi ni na burudika moyoni mwa. Burudika burudika moyoni ni na Yesu wangu mimi ni na burudika moyoni mwa. Mimi na burudika burudika moyoni. Nimempata Yesu. Mimi na burudika. Okay.
fanya kazi Yeah.